na kila mtu anajua rais ni safi, deputy president is not for us. Ile story ya kuvamia deputy president tunajua, kwa sababu deputy president mambo ya siasa ni moto sana, na Raila anajua kiboko chake hata kama hajafikia rais, kiboko chake ni Ruto, hata kama hajafikia rais. Sasa ameonekana ameshindwa kumaliza deputy president, na hata weza in Jesus name. Sio, kwa hivyo haya mambo mengine wanaleta ya ufisadi, sijui ya wizara ya afya. Kama kuna mtu mfisadi, huyo mtu ambaye ni mfisadi afuatwe yeye, kwa sababu hakuna mahali wameona rais. Na nitauliza pia, rais alisema wanataka afanye kazi yote, akuwe executioner, akuwe nani, they should give him a break. Kama kuna mtu mfisadi nikiwa katika bunge, maana hiyo ripoti iko kwa bunge, tutafuata na aliye mfisadi atachukuliwa hatua ya kisawasawa. Na hata Chief Justice, wiki mbili zilizopita tumepitisha Chief Justice, tumepitisha Judge of the Supreme Court, tumepitisha hata Deputy Chief Justice. Kwa hivyo idara ya koti, kazi kwenu, msikae kila siku kulialia, fanyeni kazi yenu. Walio wafisadi jela juzi, watu 7,000 wametolewa, kuna nafasi kama vile rais. Mambo ya mahindi ametulivu, mambo ya Kenya Airways, KQ, cargo department ambayo wamesaidia kuangusha, ametulivu. Molasses ametulivu. Hakuna mahali amepata rais na kashfa, hakuna mahali amepata deputy president na kashfa, na yeye kashfa kila siku imemjaa, na anataka kulia kilio cha mnyonge kila wakati. Nikitaka kuchukuliwa hatua anasema ni mambo ya kisiasa, lakini nauliza rais sasa na idara ambazo zinahusika, hakuna mambo ya kupembeleza mtu yeyote. Iendelea kuogiza moto kileru nelekea chacha neijiru kwa natashwa awekwe ndani na wale wengine, ili Kenya hii yetu iweze kwenda nini mbele. Hatutaki ufisadi, lakini mtu asiwapake watu wengine matope.